Bas. Ringtone alikuja na pesa mingi. Umeisema ngapi? Pesa mingi 2 million Kenya shillings. Kwa akili. Alikuwa na pesa, tuliona cash. Kwa akili. Hiyo ilikuwa kwa akili. Cash alikuwa na 4,000. Alikuwa? Na 4,000. Ringtone alikuwa na 2 million kwa akili. Cash 4,000. Si alizibeba hivi. Akatarua hiyo kitu pole pole. Mbona hakuitarua? And by the way, we are sponsored by inaitwa Star Point Gas Kitengela. Where are you? Are you at Kitengela? Now, piga hii namba hapa chini and then gas yako inakuwa delivered home mahali popote ulipo. Kitengela, Athi River, Mlolongo, a Great Wall. Piga hii namba sahi. Kama gas yako imeisha, usisumbuke tena. Star Point Gas, Balozi Road, Kitengela. Piga hii namba ukitaka shopping hapa ndani. Thank you so much Kitengela. All right my good people, how are you doing? Nice and easy. It's your guy Waweru TV. Kando yangu tuko na Moz TV, at the same time tuko na Ricky B TV. Na siku leo basi ni siku nyingine tofauti tena zaidi. Tuko na msanii tajika. Kwa jina labda kwa mtu ambaye amekusahau kwa mtandao, unajiita ni jina gani? Kwa nini ananisahau? Lakini kwa jina wakuita nani? Longoja. You should be knowing me. So kama uko hapo nje na unijui you are failing, nitafute kwa mtandao. Anaitwa Shaggy Wanda. Unaona unanijua? Pia nikujifanya ulikuwa unajifanya. Ni watu wa YouTube nyinyi. Shaggy Wanda. I'm a risky guy. Ndio mimi. Shaggy, jana tumekuwa pale kwenye pale kumtoa Eric Omondi. Na kuna stories zilikuwa zinatokea kwamba Ringtone alikuja na pesa mingi zaidi kumtoa. Alikuja na shilingi 2 million pesa taslimu ya Kenya. Unasemaje kuhusu hiyo? Hapa juu alikuwa ameshikanisha 2,000. Alafu kuchini ni mchele na sukari. Ile pesa si tuliona mpaka kapea wase 1,000. Wase wagani? Sasa kama alipeana 1,000 si alibaki na 2,000. Ringtone alikuwa na 4,000. Kwani unasema Ringtone ana pesa? Anatoa pesa. Ringtone anaishi Kayole. Ringtone anaishi? Kayole wana hapo kwa Dio. Ringtone anaishi hapo. Mimi sijui kiateka wake. Huyu si ni Dio, Ringtone hapa kwa hii flat. Dio hapa. Na nyumba ya Runda. Runda gani? Wewe kwani mjui green screen? Si alienda Butita kuna green screen. Butita? Anamsaidianga nayo. Anapiga green screen. Ringtone si akaingia ndani. Si aliingia kutoa Eric Omondi na hiyo 2 million. Si alifika hapo akakunja 1,000 akatoka na gazeti na karatasi yake akaenda. Hata makaroli bonge ukimwambia Ringtone uachi pesa, hakuachia mtu. So kwako Ringtone hakuna? Ringtone hana kitu. Watu wako na kitu wamenyamaza. Kama KRG. Wachana KRG. You are looking at the guy who has money. Kama nani? Kwani are you blind? Are you blind? Okay, kama uko na pesa mbona ukwenda kumtoa Eric? Nani? Mimi. Erico, Erico is my friend. Na Erico kwanza hana shida ya pesa. Erico alikuwa ameboeka tu, akasema anataka kwenda kucheza. So ni kitu alikuwa ameboeka tu, so singeenda kumtoa na alikuwa anataka game. Kuna kitu lisemekana pale kwamba watu walikuwa wanangoja Ringtone akuje ndio Eric atoke, na vile vile Ringtone alikuja ndio Eric alitoka. Bas, KRG ndiye alitoa do. KRG ndiye alitoa pesa na mimi nikatumia Erico zingine. Ulimtumia ngapi wewe? Mimi nilitumia Erico 200k. Ulimtumia? 200k. Ulitumia Eric? 200k. I sent yesterday 200,000. Uko na hiyo message? Yes. But sasa itakuwa na nini na show off. Na staki, unajua mimi si mtu kama kina KRG kushinda hapa niko na pesa na hapana, I just play down. Eriko akanipigia. Akaniambia risky guy ni aje hapa makaroni nataka 20,000. 10,000. Nikamwambia nakutumia 200k uwape 20. Yes. Na akafanya hivyo. Alitolewa na cash bill ya 20. Yes. Si alikuwa toke na 10. Mimi nikaongeza nikamwambia zizi utakuwa ni kama unaharibu jina yako. So you need to pay higher. Kalipa 20. So ni message gani uko nayo kwa Ringtone? Ringtone atachoka tu. Message niko nayo ni atachoka, awache kudanganya watu. Ringtone you have nothing. Si Ringtone kukomesha siku alikuwa anasimamanga. Unajua hiyo? Ringtone was standing. Was he standing? For us. Alikuwa anasimama kwa kiti. Ya nini yani? I think ilikuwa ni ya MP huko kwao, Kisii. Ringtone ni Mkisii? Ringtone si APOKO, Ringtone ni Mkisii. Anaitwa? APOKO. Hakuna kama Mkisii kwa na pesa. Name me one. Anaitwa Ringtone? APOKO. APOKO has nothing. APOKO has no money.
Name me one Kisii ako na pesa. But ringtone APOKO, yani ile pesa ya jana mimi niliona kabisa kwanza ile. Wewe unajua unaweza enda kwa saiba uprint makaratasi. Unaonanga hivi movie za majuu ati kwa street wanarusha pesa. Si wanafanyanga hivyo? But pesa ilikuwa juu ndio ilikuwa do na ni thawine. Na akapeana hapo dhao mbili akabaki na dhao mbili. Si alikuwa anasema atapeleka children's home. Si alete tu sisi tupeleke. Mbona akufungua hiyo karatasi yote muone hizo pesa? Alisema watu pale labda wangemuibia juu. Nani unaibiwa ukiwa Central Police Station unaibiwa? Ilikuwa haikuwa Central, ilikuwa Milimani Court. Milima bas. Kwa koti unaibiwa. Wewe sikia nani imeibiwa kwa koti? Mali kuna security ndi hata kushinda kwa bank. Ringtone has nothing. So ringtone ni cloud ama ile ilikuwa pesa yake ya shughuli yake yani? Na ringtone ni cloud na ahame kwanza Kayole. Ahame? Kayole. Ringtone aliishi Kayole, I know kiateka wake. Kiateka wa ringtone? Yeah, ringtone kwanza hata amekatiwa hana maji. So nyumba ya ringtone yenye anaishi ni kama pesa ngapi yani ya Kayole? 2500 na anashindwa kulipa. Yeah, ako na deni mbaya sana. Ni wewe ulisema ashai kuja kulala kwako siku moja kama amefungiwa? Alikuja nikamfukuza. Na mbona hujaisema hiyo comedian? You know mimi kwa mtu down to earth. Ndio nakwambia watu tuko na pesa, we are so down to earth. Hatupendi kujionyesha. Unadhani ndio uweke dread kama hizi? Wewe si wewe una jua una pesa? Aya, tukiongelelea Eric, Eric aliweza kuleta mswada kwamba watu wengi ka industry ya ulevi ambao ni wasanii wa gospel. Na umeongelelea ringtone. Unamjua vipi ringtone yani? Ringtone ni mtu wa kanisa kabisa ama kuna watu ambao labda watu unajua ambao wanapiga kama mnyosi yani? Hapo Kayole 1 kuna bar inaitwa kwa Ndibo. Kwa Ndibo. Hapo ndio ringtone huamushiwa. Ringtone analanga kwa Ndibo akipiga makeg. Ringtone ni mlevi wa kawaida. Ringtone anakunywa pombe? When was the last time ulisikia wimbo yake? Hii wametoa na Rose Muhando 2019. Ringtone ana hiti sasa. Hana, kuna wimbo ngapi? Pamela njoo kwa Mungu na Rose Muhando basi. Wimbo mbili, haizi produce zingine juu ya pombe. Juu ya pombe? Ringtone is a drunkard person. Ringtone anakunywa pombe? Ule in fact pombe ndio inamkunywa ule. Mtu kama huyo unakuja umechanganya, unaweza sema ni movie watu wana act. Huku chini umeweka mchanga na sukari na nini, afu unasema uko na pesa. That's a drunkard. Ndio anashindwa kuproduce wimbo. Hawa wengine wenye walewi wanapiga hit after hit. Angalia Diamond. Zuwena amepiga hit. Hit after hit, mwisho ya ringtone ulisikia hit ni nini? Unasema ngoma za ringtone zile unajua ni ngapi? Ni mbili tu. Gani? Hiyo Rose Muhando na Pamela njoo kwa Mungu. Hiyo ile hit ukiwa form 1. Arikibi, labda kuna swali? Moz? Aya, so tumekuwa naye Shaggy hapa ndani ya mtandao ya mneti. So ni kitu kingine gani unasema yani ukiondokea yani? Mimi naweza waambia if uko hapo nje na ni msanii unataka kuingia kwa industry, wacha. Hii industry imejaa. Usiingie kwa industry. Mmejaa na mnatusuffocate. Message unaambia wasanii ambao wanajaribu kuchipuka? Please enda utafute kazi. Ile kitu ulisomea shule ndio usomee. Wachana na muziki, wachana na acting, wachana na comedy. Watifu anamwangalia ringtone kama si unaona, that's why they are failing. If role model wako ni ringtone, that's a drunkard. Sawa. Yeah. Thank you so much.